jengo lenu kwa sasa hivi lipo katika hali ngumu. Hii imekakaje? Sisi jengo letu alipo katika hali ngumu kama anavyoelezea yeye, ila wao ndio wapo katika hali ngumu. Kwa nini nakwambia hivyo? Tunarudi. Hapa alipo hana hata mkutano mmoja anaofanya pale klabuni kwao. Sawa. Kwa hiyo ni genge la wauni huyu. Ile ofisi pale gingila wa. So ofisi ile. Hawana hata ofisi moja pale. Hata kama klabu kubwa, hawana ofisi ndani ya klabu yao. Sawa. Unataraji hapa unafanya kitu gani? Pale hakuna shughuli ujue. Hakuna ofisi hata moja. Mimi natoa sasa hivi laki, pende patu pande juu ya. Babu. Anasema sikiza nikwambie. Huyo sikuumiza kichwa. Sisi tunajua klabu ya Yanga. Yanga hawa klabu yao walianzishwa na Madobi. Asili yao. Ushanielewa? Sio Madobi. Madobi ndio walianzisha klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga sio na Madobi. Hamna asiyojua. Labda huyo mtu ambaye sio mtoto wa mjini. Waulize mzee wote wa Dar es Salaam hii. Klabu ya Yanga imeanzishwa na klabu na wazee wa Madobi. Klabu ya Simba imeanzishwa na wazee wa uza papa. Yoyote muulize. Mzee wote kamuulize anajua. Tulia sindano tuingie. Umesikia? Huyu sasa hivi anasema anatoa laki. Mimi niko tayari. Twende klabu ya Yanga pale. Kama kuna ofisi pale. Twende klabu ya Yanga kama kuna ofisi pale klabu ya Yanga. Mimi na kwa Yanga. Kama umesikia? Ngoja. Asipate tabu. Fungua hii hapa. Mafuta ya gari natoa mimi. Tunaenda klabuni. Sasa hivi na wewe utatoka klabuni kwangu, utaenda klabuni kwao. Wanaonesha ofisi moja tu. Sisi kwetu hadi mlinzi wa kulinda jengo ana ofisi yake. Sawa. Sky pale. Mlinzi kwa nini sky pale? Kwa nini unakukaa vikikauni? Sio na ofisi kwa nini sky pale? Eneo silipo. Sisi eneo. Eneo silipo. Nini? Timu na kaofisini. Timu na kaapi? Ushana tena kipindi cha manji. Kipindi cha manji. Kama Yanga alikuwa anakaa pale. Sisi namwambia wewe. Hapo. Sasa ulishawahi kuona timu na kaofisini? Ofisi. Ile ofisi. Hivyo. Timu ya kaka mbili. Kwani kambi ya Yanga ujui? Wewe uko wapi sasa hivi? Wewe si una shida kazini? Kwa hiyo unapopata chakula ndio hapo unatakiwa ukae. Sio mnajifanya nyie mabosi mkakaa ofisini bwana wewe. Ili swala nyie mnasema Yanga wapi kansa wana ofisi na huyo. Mimi ninavyokuambia hivi na kuhakikishia kwamba juzi wamepakapaka rangi pale Jangwani. Waulize kwamba lile jengo la Jangwani wamelipateje pateje? Umekushaelewa? Angalia sasa hivi nimekueleza kipindi hiki ni cha maji. Hivi kweli mnajitapa kwamba mna pesa mna nini? Utakaa Jangwani? Niambie tajiri gani anakaa Jangwani mpaka leo? Tajiri gani? Tajiri yupi? Hapo kio. Si ipi ya gharama inakaa Jangwani pale? Hapo. Sasa mimi nataka nimjibu huyu jamaa. Huyu jamaa akasema ofisi ya tajiri gani kwanza, ofisi ya Yanga iko wapi? Iko wapi? Sisi ofisi yetu wewe mwenyewe mtangazaji unaijua. Pale Jangwani. Jengo lipo na ofisi ya msemaji ipo, imezinduliwa juzi tatu. Ipo pale. Hadi engineer Iris ukienda unamkuta ipo pale ofisi yake. Simba. Daza Simba. Haina ofisi. Paka sasa hivi mimi ninapokuambia haina ofisi. Daza Simba haina ofisi brother. Moa anadai pesa nyingi tu brother. Hapo shika kwanza. Hapo. Mimi nakanauliza ofisi ya Yanga ipo katika klabu ya Yanga pale. Ofisi ya Yanga ni ofisi ya Yanga iko kwenye jengo la JSM. Na ofisi ya Simba iko kwenye jengo la Mo Dewji. Kwa hiyo Yanga ana ofisi. Sote siko pale. Pale kuna duka la kahawa kwa Yanga. Sasa hawa wana ofisi wala family. Unaelewa? Sisi hapa ofisi yetu iko makao makuu yetu. Ofisi yetu iko makao makuu yetu. Juzi imeboreshwa na juzi wamefanya imezinduliwa na mheshimiwa. Kiru anakuambia hivi. Hakuna ofisi, watu wanakunywa supu. Umeshaelewa? Hivi ofisi gani watu wanaenda kunywa supu pale? Kile ni kijiwe. Kile ni kijiwe cha kaa. Sikiliza. Kile ni kijiwe cha kaa. Alafu shida ni kwamba hawa sasa hivi kile ukiwatekenya wanawaka. Ukiwatekenya tu wanawaka. Sasa hivi ni cha mtekenya huyu. Amesikia supu la alijiji sio alivyoharisha na nini? Sasa akashatekenyeka. Ni lazima amna ofisi. Mbona semaje? Sisi tuna ofisi yetu na mikutano yetu 100% tunaianzia ndani ya klabu yetu. Ujue timu siku zote, maana klabu lazima mkutane klabuni, mnapanga mipango yenu madhubuti na mipango ambayo inaeleweka. Klabu ya Simba hawana mkutano wanaokaa klabuni kwao, hawana viongozi wanaokwenda kwenye klabu yao, hamna washabiki wanaokaa ndani ya klabu yao. Waidiki kukaa kwao ni nje ya paving. Zile paving za mwendo kasi, naamini labda ndio itakuwa ofisi yao. Ofisi yao bali labda ofisi paving
za mwendo kasi hata mimi nyumbani ninazo ujue. Sawa, na kaza pembe mbele hizi tu. Sawa eh? Zile kwa mita moja na uta shilingi 9,000, 10,000. Sawa. Zile na wao hajatoa wao kwa pesa yao. Mwendo kasi ndio mwasaidia. Mwendo kasi ndio mwasaidia. Sawa, na Tanlord ndio alishiriki. Ndio pale. Wanakaa kwenye mwendo kasi pale kwenye pembe. Wanaingia wakitoka pale hao ndio uwanjani. Hawezi kuingia ndani ya jengo. Hapo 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 hapo. Kiumbe anamwambiaje rais kuelekea kwenye dabi? Hamisha huyo huenda ajui vizuri. Sisi Simba ndio klabu tajiri yenye hela nyingi. Alafu ndio klabu inaongozwa na mtu mwenye hela nyingi Afrika afu ni rika dogo. Mshelela. Mo Dewji. Mshelela. Anatoa bonus kwa wachezaji. Mo Dewji anapeleka mpaka Dubai timu yetu. Mshelewa. Mo Dewji kuna kipindi alitaka kuleta habari ya kuingiza wale mashabiki nani bure. Sisi kama mashabiki bomba tulikataa, tukamwambia blaza tuache hiyo, katika hiyo tuachie sisi. Sisi tutanunua jezi 50,000, 45,000 tutanunua jezi. Waangalie hawa sasa hivi jezi wanarushiwa tu. Ukiona kipindi cha nyuma, kipindi cha Nabi, kila wakiingia kwenye mechi wanarusha jezi uwanjani. Ulishawahi kuona wapi mambo haya yanafanyika Simba? Sisi ndio mashabiki bomba. Ndio maana nakwambia CAF imekaa imetathmini, imeumiza kichwa, imesema ah, mashabiki wa Simba tuwape tuzo. Angalia, tunakuja sisi ndio tumemleta rais wa CAF hapa. Sisi ndio tumemleta rais wa FIFA hapa. Nani aliyote mifanywa na Simba blaza? Eh, rais wa FIFA anakuja hapa kwa ajili ya Simba. Rais wa CAF anakuja hapa kwa ajili ya Simba. Leo wanaenda kuchana. Msikilize ndugu yangu. Yaani anaongea mpaka analia. Yaani anachokiongea hana uhakika nacho. Sawa eh? Anachokiongea hana uhakika nacho. Ndio maana anaongea mpaka anatayemo naye anataka anataka kulia. Sasa unalilia nini? Analia kwa nini? Sawa, kumwambia Simba hana ofisi. Sina tulikana hilo jambo. Sawa eh? Hata nzia Manara mwenyewe kipindi kile yuko pale anawasimamia Simba alikojikana hana ofisi. Leo ni kama ni siku useme soko kama ile soko letu hapa ndio hivyo pale. Hapo juu kuna nguo, mule kuna viatu, kuna maredio, kuna yule mama kutoka Andeni sehemu moja kutoka Diboma anauza chai, sasa hivi amemtimua. Sawa, kule juu hata alikuwa na beto amempa mwindi, sasa amemtoa. Yaani pale hakuna hata kichochoro kusema hata mtu, kuna mtu hapa anaenda anajihifadhi. Sasa mimi klabu kama hiyo siwezi kwanza kuingia. Nitapata kuzalilisha. Ndugu yangu wewe, huyu kwanza anataka kututoa tu si mchezoni. Kwanza tunakuja masuala ya kusema Simba ni timu tajiri, hiyo ni uongo. Simba ni timu ya wapigaji, kwa sababu wewe mwenyewe mtangazaji shahidi. Mojuzi amesema kuwa ametoa bilioni ngapi? Bilioni 3 ya usajili. Lakini bilioni 3 kwa ajili ya usajili. Ukizingatia na ukiangalia katika wachezaji aliowasajili baza, hata timu yetu ile ya Mwenge Sokoni hapa hatuwezi kuachukua wachezaji wale. Paoma Jobe Fredi. Hatuwezi kumchezesha yule timu ya Mwenge Soko la Mwenge Coca-Cola timu yetu ile. Yule hapati namba blaza yule. Yule anasubiri kama mimi mwenyewe nacheza kwa Jobe. Ah, hiyo mimi nacheza blaza. Nacheza. Kwambie kitu. Ah, bwana. Sasa hivi wanaizungumzia Simba kutokana na hali ambayo tunaipitia. Sawa? Lakini kitu cha ajabu ni kwamba hawa jamaa ile timu mpaka sasa hivi Yanga anayesajili pale sasa hivi ni rais. Nani? Injinia. Umeelewa? Yaani mtu ametoka kwenye magari sasa hivi anaongoza timu. Ndio hapo utafurahi. Aya, sijui ujenzi si magari, maana watu engineer si watu wa nani? Aya, angalia, yeye ndio mtu wa kutafuta wachezaji. Yeye ndio katibu, yeye ndio mwenyekiti, yeye ndio kila kitu pale Yanga. Yaani yeye ndio kila kitu. Umechelewa? Kipindi ambacho wanacheza hapa na wale Yoshi Elja. Umechelewa? Eh. Wamekuja hapa Yoshi Elja anatoa sare hapa. Mashabiki wote wa Yanga walizungumza, injinia tuachie timu yetu, injinia pale yeye kila kitu, injinia athamini matawi, mambo yote waliyamaliza. Baada ya kupata matokeo sasa hivi ni kimya, kila mtu tano tandwa. Sasa umeingia uchelewa, umechelewa. Sasa tunawaambia hivi, huu ndio msimu wao wa mwisho kuchukua kombe. Hawajachukua. Tunazungumzia huu ndio msimu wa mwisho wa nini? Yaani nataka tupige msimu wa mwisho wa nini? Atakwambia kwanza. Asiongee mambo ya mwisho wa nini? Msimu wa mwisho wa nini? Ubora wao. Ubora wao kuchukua kombe. Uchukua kombe gani? Sasa mpaka sasa hivi na kombe gani? Sasa tunachukua hili.
Hivi unachukua kwa maneno? Basi sisi hatutaingiza timu. Sisi hatutaingiza timu. Walishachukua kwa. Sasa sikiliza, kama yeye amesema tayari kama wanachukua. Michele ndio maana nikakwambia hawa sasa hivi wanaendeshwa na mimuko. Yaani wanaamini kwamba Simba ilivyokuwa, yani wanavyoichukulia Simba, wanaamini kila kitu wanaweza kufanya kwa Simba. Alafu wanaamini kwamba Simba kuna kitu atakachokiacha. Mimi nasema hivi. Tumeenda mapinduzi. Wa kwanza kurudi nani? Wa kwanza kurudi ilikuwa ni Yanga. Tumeenda Champions League, wa kwanza kurudi nani? Tulikuwa ni Yanga. Subiri. Hiyo moja kwa mbili. Hiyo moja kwa mbili haina madhara. Subiri. Haina madhara. Tumeenda haya. Subiri. Tumechasema hivi. Tumechasema hivi. Shughuli hawa. Mkali mkali, tatizo nini? Rais wa Kariakoo ujue. Naongea na rais ujue. Eh, namwambia hivi. Wanao Kariakoo yao wamekutana na watoto wa Mwenge. Umechelewa. Alafu hapa ni amshamsha mwanzo mwisho. Sisi ndio Simba wenyewe. Tunampa taarifa kwamba hii Yanga hii ikipoteana, kwa sababu sasa hivi mashabiki, sio kila mtu anazungumzia Simba vibaya. Awe ni shabiki wa Yanga. Sisi tunawaambia hivi, hichi ni kipindi cha mapito. Tuna kipindi hichi, hichi kipindi tunakipita. Tunaenda kufanya vizuri sana katika misimu ijayo. Na tupitie, atupotei mara mbili. Hapo umesikia kuwa Kiumbe anasema apotee mara mbili. Brother, paka sasa hivi Simba kapotea kwa sababu wewe mwenyewe shahidi. Hawamo kwenye nini? Hawamo kabingwa. Awamu FA. Blaza, mi FA nipo. Mi kabingwa sipo, FA nipo blaza. Simba FA hayupo. Mi nabeba FA na kuja nabeba ligi. Hadi ya saivi mimi ligi huyu mimi nimemwacha pointi nyingi tu. Pointi ngapi? Nyingi tu blaza. Paka saivi. Nikicheza leo 9. Hadi ya saivi 7. Blaza. Ukicheza na mie 9. 9 nitakuwa nimekuacha. 6-9. Blaza, 6-9 nimekuacha wewe. Parefu blaza, mimi nimemwacha parefu. Parefu sana blaza, mimi nimemwacha. Na ndo maana sasa hivi wao hawana maneno, akikaa kwambia oh sisi bado kwenye ligi tupo, kwenye ligi tupo. Baza sisi tupo sana. Sasa hivi mnaweza kutetea taji lenu la bingwa la NBC Premier League. Hakuna blaza Yanga bingwa sasa. Sio kutetea. Na sio msimu huu blaza. Kuna kitu alikiongea nimekikumbuka. Amesema engineer sasa alikuwa muuza magari, sasa hivi anasajili. Blaza, kama engineer sasa alikuwa muuza magari na sasa hivi anasajili, blaza engineer sasa anastahili kupewa pongezi zote. Ni kichwa blaza kuto. Unapomzungumzia engineer Elise, mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, Mungu kwa heshima. Unaelewa? Usiongee ongea tu. Mungu kwa heshima ni rais wako wewe. Anachokizungumza huyo yuko sahihi. Je, hebu muulize hicho cheo cha mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Tuliona hatua ya makundi tu. Wale watu matopu wote walialikwa. Wakati tunapangwa draw za nani za robo finali. Muulize Elise alikuwepo. Kama kuwepo, brother, kama nimalize, anayepanga watu wa kuhudhuria kwenye vikao vile, nisielewi. Na mimi naomba niulize swali moja tu. Rais wa CAF alikuwepo? Rais wa CAF alikuwepo? Eh? Rais wa CAF hawezi kuwepo kwenye sehemu kama zile. Sikiliza basi nikwambie. Sikiliza. Rais wa CAF vitu kama vile hawezi akawepo. Kwa sababu gani hawezi kuwepo? Yeye ana watendaji wake. Hebu mwambie huyu ngoja amwambie anitajie watendaji wawili tu wa engineer sasa hivi. Brother. Okay, mimi naomba nikubaliane na huyu kwamba rais nani engineer kuwepo. Naomba mimi nitajie mwenyekiti wa vilabu Afrika nani? Subiri. Nitajie. Nakwambia hivi. Subiri. Tusiwaumize kichwa. Tusiwaulize kichwa. Hawa tusiwaumize kichwa. Maswali tunasema hivi. Engineer Elise. Vilabu Afrika ni nani? Amechaguliwa na nani? Yaani yeye ameshindana na nani? Subiri. Hebu tulia kwanza. Subiri kwanza. Tunawauliza swali. Yeye kama yeye ameshindana na nani? Amemshinda nani? Daza amesema nimemshinda nani kwenye nini yani? Kwenye hicho kinyang'anyiro cha mwenyekiti. Nasema ameshindana na nani? Muulize huyo. Daza. Yule ameteuliwa kuwa rais. Na nani?
sasa. Kwani waziri wa nchi anateuliwa na nani? Hebu muulize huyo. Sikiliza hawa. Kwanza walichokifanya wameshusha hadhi ya Tanzania. Sisi kwenye ubora katika ligi yetu hii. Ubora wa ligi yetu hii ni nafasi ya tano ndani ya Afrika hii. Umeelewa? Maana yake unapoandika barua za kuombaomba uongozi unadhalilisha nchi hii. Mheshimiwa aliandika barua. Kwani barua ukuziona? Dada amna barua ya kuandika kwa ajili ya kuomba uongozi. Yule dada ametoa. Nakanusha barua zipo mlizoandika, mnalilia kitu ambacho hakistahili hata kulilia. Nyie ni wajinga. Alichaguliwa na nani brother? Baba alimpania na nani kwenye chama chake? Baba alichaguliwa. Alichaguliwa baba. Usifananishe baba na Harris kwanza. Huyu mpaka saizi amekubali kwa Afrika kuna vyo vya kuteuliwa. Injinia Harris aliteuliwa, baba aliteuliwa. Hapo hapo naona huko kuna bado kaza. Sisi hapa mwenyekiti wetu wa soko. Anaitwa Abdalla Suleimani Samata yule pale. Ana watendaji wake hapa. Yupo Kabati mtendaji wake. Yupo Violeti mtendaji wake. Yupo Rashidi mtendaji wake. Ushanielewa? Huyo ndio mwenyekiti. Mwenyekiti wa Yanga, si mwenyekiti wa vilabu Afrika, anatajiwa mtendaji wake. Blaza ameongea kuwa engineer Harris ni mtajio watendaji wake. Blaza sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hauwezi kuwa rais bila watendaji wako kazi blaza. Hauwezi kutaka kujua. Nataka kujua blaza. Mpeo mtajio watendaji wa rais wa CAF. Wanunuzi wa rais wa CAF. Asante sana. Asante sana. Ana akauliza swali gani? Watendaji wa rais wa CAF. Watendaji wa rais wa CAF wale sikalia. Blaza mtendaji wa rais wa CAF. Unamjua Samuel Eto'o Phillies? Mtendaji wa rais wa CAF. Si unanielewa vizuri? Mwambie yeye anitajie nao wawili wa Harris. Blaza amekuja kwenye swali huyu. Amekuja kwenye mchezo. Blaza rais wa vilabu Afrika, mtendaji wake wa kwanza Harris Kalia, wa pili Blaza Samuel Eto'o, kwa sababu nitakwambia Blaza kwa sababu Samuel Eto'o. Kwanza muulize wa kina nani? Blaza Samuel Eto'o. Kwanza ni rais wa klabu pale Kamerun. Vilabu vinamhusu nini? Kalia ni rais wa klabu hapa, ni rais wa chama cha soka Tanzania. Kwa hiyo Blaza huyu rais wa chama cha klabu saidie. Ngoja akusaidie watendaji wa sisi ili kukuonyesha sisi watu wa mpira. Sikiliza wewe, ili kukuonyesha subiri. Ili kukuonyesha sisi watu wa mpira. Hawa Yanga sio watu wa mpira. Sisi tunakutajia watendaji wa Harris. Mangungu yupo chini ya nani? Yes, Saidi. Sio unaelewa vizuri? Nani yule property wanalii wa Azam? Sio unaelewa? Na wenye vitu wote wa vilabu vingine vyote vya Afrika. Hawa ni watendaji wa nani? Wa Harris Saidi. Lakini hawa kwa sababu sio watu wa mpira. Hawa hajui. Hata umeamini kuwa kadibu. Kadibu huyu nilimpa mtego. Sasa mimi nilimpa mtego mtego. Kaja kwenye mtego huyu, unaona? Sasa umeamini kuwa haya engineer Harris ni rais. Sasa umeamini engineer Harris ni rais. Kwa sababu amemtajia paka watendaji wake kazi. Yaani mimi nimekuja ili anitajie watendaji wa hili wa Simba, unajua? Mimi angesema au unawajua wewe. Na ningemtajia mimi angesema au unawajua wewe. Lakini nilimpa mtego ili ataje ili kuzilisha yule kweli ni rais wa vilabu Afrika. Mimi nakumbuka mwaka 2012 Yanga sawa, katika kamati ya utendaji ya Yanga sawa, walikuwa na mtu mmoja anaitwa Mzee Yusuf, mdogo wangu, sio kama namkumbuka Mzee Yusuf. Nakumbuka mtendaji wa Yanga hapa, kamati ya utendaji ya Yanga. Mzee Yusuf alikuwa mtendaji kamati ya utendaji ya Yanga. Mzee Yusuf bwana mkubwa, nakumbuka. Uongo kweli? Kwa hiyo hawa asili yao ni taarabu, na Mzee Yusuf alikuwa anawafundisha nini? Taarabu. Sio, unanielewa vizuri? Hawa sio watu wa mpira. Hawa kwa taarabu sawa. Na ndio maana hata huyu bwana umemwona, ukimpa mike atakurudia maneno yale ambayo akazungumza hayo. Maana yake ni nini? Taarabu. Hawa sio watu wa mpira. Kwenye mpira mbalimbali. Hawa wana taarabu. Ndio asili yao. Kwanza cha kwanza unatakao muangalie kidugu yetu jinsi anavyokiongea maneno anayoongea. Jina lake unaambiwa Mzalamu. Asili ya Mzalamu na mimi unajua. Asili ya Mzalamu kuongea sana. Sawa, kutililika kwa pale pasipoweza kutililika. Sawa. Mwacha pige kelele, mwacha ongee, mwacha aweke majigambo kikubwa na kinachopaswa. Tarehe 20 Jumamosi. Sawa, alete timu uwanjani. Ukatumalize neno moja la mwisho Kiembe. Sisi tunasema hivi, mashabiki wa Simba, sisi kama mashabiki wa Simba, mashabiki bomba, mashabiki wenye tuzo zetu, umeelewa? Tunasema hivi, hatuna hofu na hawa bwana, hatuna hofu na Yanga.
Hatuna hofu, sisi hatuingii na matokeo kama watakapokuja wao. Wanakuja na asilimia 100 ya kushinda. Sisi kama sisi Simba, tutakuja na namna tunayojua. Tumewaisha waweka kwenye mtego. Tumeweka kwenye mtego na asilimia 100 wamekwisha ingia kwenye mtego wetu. Umekuchelewa, tumeona kila kitu umekushangia. Sasa hivi hawajihangaishi, hawajishughulishi. Timu wamepewa wazee, wakaoge, wakawange, sijui wakafanyeje. Tutajua tu namna gani